Dari saya sih, Mam. Salam, Mama Nabi. Siapa? Habari sasa mama? Salama mwanangu. Ah, nimepita nimekwenda huko. Nimerudi nikakuta hapa hapa tena pia. Na inaonekana una msongo wa mawazo kiasi kwamba hadi unashindwa kuubeba. Yaani na mzigo wa mawazo hata tofali jepesi. Nini tatizo mamangu? Mwanangu, tatizo kubwa, sina sehemu ya kukaa. Yaani sina pa kukaa, sina pa kulala, sina pa yaani pahala pa kula, lakini ningepata pa kulala tu. Kula ningejua. Kweli mamangu? Kabisa baba. Kwa nikikusaidia utaridhika? Yaani nitashukuru sana mwanangu kunisaidia pa kulala. Yaani nitakushukuru sana. Nisaidie mwanangu. Unajua wewe ni kama mama wangu. Ila nimekuangalia, nimeona wewe ni mtu ambaye umri umekwenda, unafanana hata na mama wangu. Kabisa baba. Kwa mzia sura hadi kimwili. Sasa mimi nataka nikusaidie. Nisaidie mwanangu, nitashukuru sana. Haina shida. Haya mama. Karibu, unataka nyumba ile, unataka nyumba ile. Ah, wako mama. Mama, njoo mama. Mama, njoo. Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea channel YouTube kwa video.